nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa na kwa mapenzi makubwa sana kumkaribisha Mheshimiwa Halima James Mdee sasa aweze kuongea na Watanzania na dunia kwa ujumla kupitia kwenu waandishi wa habari. Karibu sana Mheshimiwa Halima James Mdee. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwanza niombe radhi kwa kuchelewa dakika 15 kwa sababu kwa mujibu wa ratiba yetu ilikuwa tuanze saa 3:30. Unajua nilikuwa nataka nikae kwenye podium pale. Sasa naona kama hizi. Kwa mimi ni mfupi kuliko Mike. Kwa Mike ni ndefu kuliko mimi. Sasa nikisimama itakuwa nani? Ya, nimesema hivi. Kwanza niombe radhi kwa kuchelewa robo saa kwa sababu tulikuwa tuanze saa 3:30. Sasa hivi ni 4:10. Lakini pili, nitambue uwepo wa wazazi wangu. Sio hapo. Wako hapo. Wako na mimi siku zote. Kwa shida na kwa raha. Kini tatu, nitambue uwepo wa viongozi wenzangu. Wako hapa. Hawa ni timu ya Bawacha ama zalio la Bawacha ambalo tumelizalisha baada ya kazi nzuri sana tuliofanya kujenga baraza nikiwa na timu yangu na makamu mwenyekiti hapa wa baraza mstaafu, katibu mkuu wa baraza mstaafu, mwenezi wa baraza mstaafu na manaibu wa bara na visiwani wastaafu. Lakini vile vile tuna viongozi wa chama wa wanawake na wakanda. Yuko Esther Matiku hapa, ni kiongozi wa kanda Serengeti mstaafu. Yuko Tunza Malapo, yeye ni mwenyekiti wa mkoa mstaafu Mtwara. Lakini vile vile tuna Bavicha, katibu mkuu Bavicha Nusra Tanje mstaafu. Lakini tuna viongozi ambao walishika nafasi za chama za mikoa kwa muda mrefu na ni waasisi. Yuko mama Conchester hapa, huyu ni mwasisi wa mwanzo kabisa wa chama chetu na ni mwaminifu sana kwa chama. Tuna kiongozi wa Bawacha wa mkoa wa Songwe yuko hapa, naye ni mstaafu. Lakini vile vile tuna waliokuwa wabunge lililopita wako hapa wakiongozwa na Makaboyoka. Mwakagenda yuko hapa, yuko Salome, yuko Anatropia, na vile vile kuna kiongozi wa Bawacha Kawe, lakini vile vile ni kiongozi kanda ya Pwani. Nadhani nitakuwa nimemaliza. Na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Esther Bulala mstaafu. Lakini katika timu hii hapa, kati ya watu 19 hapa wamekosekana wawili. Mheshimiwa Pareso yuko njiani anakuja kwa sababu ametoka safari toka Arusha, lakini Mheshimiwa Kunti yeye anaumwa kwa ameshindwa kufika. Kwa naamini Mheshimiwa Pareso atatu join. Lakini vile vile katika kundi hili la wanawake 19, 15 kati yao waligombea kwenye majimbo na walifanya vizuri sana, na kama uchaguzi usingekuwa na sintofahamu nyingi, ninaweza nikasema kama ambavyo ilivyokuwa kwangu jimbo la Kawe, wanawake hawa 15
wote wangeenda mjengoni kuwakilisha majimbo ambayo waliyagombea. Lakini niseme tu kwamba nimekuja leo kuzungumza na nyie kwa sababu moja kubwa. Niliamua kukaa kimya, lakini unajua vile vile ukikaa kimya unawapa nafasi vile vile watu wengine wanaongea, wanatengeneza uongo mwingi. Sasa na uongo na nyewe ukizidi kuwa mwingi unaonekana ni ukweli. Kweli imenilazimu nije nizungumze kwa nia ya kutuliza haya mambo, kwa sababu sio makubwa kama hivyo ambavyo yanataka yao. Mimi ni mwanachadema na nimekuwa mwanachadema kwa miaka zaidi ya 16 ama 16 I can say. Na kwangu mimi, ukiacha wazazi wangu, familia yangu mimi ya pili ni Chadema. Na katika muktadha huu maana watu wengi wanasema Halima anakuja kuunga juhudi, sijui. Si ndio? Katika muktadha huu, pamoja na kwamba mimi na wenzangu tumechukuliwa hatua za kinidhamu na viongozi wetu kwa mantiki ya kwamba kikao chetu cha kamati kuu, ni wahakikishie tu mimi pamoja na timu yangu tutabaki kuwa wanachadema kindaki ndaki. Nataka hilo niliweke wazi. Mimi sina dhamira ya kuondoka Chadema. Wenzangu unaambiwa usiseme nafsi ya mtu, lakini kwa historia yao ndani ya chama hapo sidhani kama kuna mtu ambaye ana pungufu ya miaka mitano ndani ya chama. Kuna miaka mitano, wengine wana miaka 10, wengine tuna miaka 16, wengine wana miaka 30. Kwa kila mmoja hapa ameijenga Chadema, amesaidia kuijenga Chadema kwa jasho na damu yake. Kwa pamoja na changamoto ambazo tunapitia. Maana hii wiki moja ilikuwa wiki ya makashkash kweli kweli. Lakini pamoja na changamoto ambazo tunapitia, niwahakikishie wanachadema nchi nzima. Halima mnayemfahamu miaka yote ndo Halima yule yule, na uaminifu wake kwa chama chetu utabaki vile vile. Na ninaamini nikisema Halima, manake na timu yangu hapa ya viongozi imani yao ni hiyo hiyo. Na nasema haya kwa sababu kumekuwa na maneno mengi. Kuna watu wanasema Halima amenunuliwa, amepata mpunga mrefu. Niseme hivi, mimi Halima Mdee sijawahi kununuliwa, sitanunuliwa, sitarajii kununuliwa. Watu waliofanya kazi na mimi, iwe kwenye chama kwa miaka 16, iwe bungeni kwa miaka 15, wanajua ukiambiwa taja watu watatu ambao rushwa kwao ni mwiko, inawezekana Halima nikawa namba moja afu nikawa na wengine ambao wananifanania hivyo. Kwa mimi sina thamani ya kipande cha fedha. Kazi zangu zote nimekuwa nikifanya kwa uaminifu na kwa mapenzi toka moyoni. Sina maigizo. Maana si unajua sasa hivi anasema Mdee na zake. Maana mimi ndo napigwa mawe kweli kweli. Kwa maana yake ninaposema Mdee, maana ndo naonekana ndio kiongozi katika hili. Na lazima nikubali responsibility hiyo. Unajua unapokuwa kiongozi unapigwa yote, mengine ya kweli, mengine ya uongo, unabeba kwa niaba ya wenzio, lakini hiyo ndio mzigo wa kiongozi.
Kwa ni wakikishia wanachadema kwamba wanaosema nimenunuliwa, sababu uzuri ni kwamba fedha ukipewa huwa haina siri. Yaani kama nimepewa bilioni moja ama milioni 200 haina siri. Ama itakuwa kwenye akaunti, ama itakuwa nyumbani, labda nimebeba kwenye zile sandarusi, haina siri. Na kwa kuwa haina siri, walionipa watasema kama hapa ninakana kwamba nyevaje hajanipa. Watasema alima tulikupa siku fulani ukafanya so and so and so. Watasema. Sasa mimi nasema hapa hakuna yeyote aliyepewa hela. Na kama kuna mambo yoyote yaliyotokea yalikuwa na dhamira nzuri kabisa ya kujenga taasisi imara, kustrengthen baraza la wanawake na kustrengthen siasa za wanawake na ushiriki wa wanawake katika siasa za nchi hii. Kwa nitoe uhakikisho kabisa kwamba hakuna yeyote aliyelipo. Jamani, mimi ni muhanga jamani wa siasa za nchi hii. Muhanga kweli kweli. Na tunapozungumza nina makesi mengine yamebaki. Tunapozungumza juzi tumetoka kwenye uchaguzi mkuu. Mimi kati ya wagombea wengi, ni bahati mbaya tu internet yalizimwa. Mimi kati ya wagombea wengi ndio nilikuwa wa kwanza kwenda kwenye vituo asubuhi kuonyesha namna gani uchaguzi umekuwa rigged. Kwa nitakuwa mwenda wazimu. Jana nimeonyesha uchaguzi ulivyoenda. Alafu leo ninapokea mpunga. So what? Kwa ninadhani kwamba ni muhimu haya semwe ili watu wengine wasije wakachukulia hizi changamoto zinazotokea kama sehemu ya kutaka kukivuruga chama, kuvuruga taasisi yetu, kuchanganya wanachama na kadhalika. Leo asubuhi niliamka nikiwa na mamangu nyumbani. Nikamwambia mama nipe neno. Akaniambia kasome Zaburi ya 35. Kwa naomba na nyie msome Zaburi ya ngapi? 35 mkirudi huko kwenu. Hiyo Zaburi itawapa mambo mengi sana. Kwa najua kuna watu wanavizia. Yani elima ndio wakati wake. Sasa mimi nasema kwa kuwa mimi moyo wangu umenyoka na moyo wangu ni mweupe, anayefikiria ni wakati wangu sio kufanyaje imekula kwake big time. Lakini pili, tumekuwa tukidanganya danganya mambo, sikia sio sikia lot. Yaani nimeamka asubuhi niko zangu mbweni uko na wazazi wangu. Nasoma kajitu kamoja ambako sikajui ni kanani by the way. Sio kama mweku mtafutia ama kutafuta hata mwanachama mmoja Chadema, maana siku hizi ndio anakuwa source wa taarifa wa Chadema, sema wamefungiwa magorofa sio wapi sio Masaki sijui. Unajua nikamsoma nikaona huyu dogo ama kubwa ama sijui ni mtu aina gani. Inawezekana naye analipwa na watu kuvuruga vichwa vya wanachama wa Chadema ili tugongane. Sasa Chadema anajua anawasaidia anapa information, kumbe anaweza kana kamoja kana ukweli, lakini vile 99 vyote ni uongo. Kwa hiyo tunavuruga kichwa, tunavurugana, maisha yanakuwa yaendelee. Sisi wote hapa kila mtu ametoka kwake hapa. Kila mtu ametoka kwake. Hatujai kupata ulinzi sio tu wa usalama wa taifa, hata wa mgambo. Sio kama unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hakuna ulinzi wowote. Sisi tunalindwa na Mungu. Kwa ninashauri sana huyo mtu uko ajue kwamba atasubiri sana kama anaweza kanichonganisha na chama changu. Atasubiri sana kama anadhani anaweza kanichonganisha na wanachama na taifa kwa ujumla. Nimesema niliweke hili ili tuwe makini na tahadhari kwa kila jambo ambalo tunaletewa, kwa sababu linatengeneza mgogoro baada ya kutuunganisha pamoja. Nikija kwenye msuli wa mambo, sasa huu ulikuwa tu ni utangulizi. Kwanza niseme hivi. Tuliitwa kuhudhuria kamati kuu tarehe 25. Mimi binafsi nipata barua
saa 10 kasorobo jioni. Nipata barua kwa njia ya simu. Na naamini na Mheshimiwa Matiku nadhani ya kupata. Lakini wengine kila mtu alipata kwa muda wake yeye. Lakini wote kwa wote ni kwamba tulipata tarehe 25. Tukitakiwa kuhudhuria kikao cha kamati kuu tarehe 27 saa 2 asubuhi. Kutokana na sintofahamu iliyojitokeza tarehe 26 mwezi wa 11, tulimwandikia barua katibu mkuu tukimwomba asogeze kikao mbele japo kwa wiki moja, na tulifanya hivyo mosi utaratibu wetu wa kikatiba wa kawaida unasema mtu anatakiwa kujulishwa makosa yake kwa maandishi na kutakiwa kutoa majibu katika muda usiopungua wiki 2, apewe nafasi ya kujitetea mbele ya kikao kinachohusika, na baada ya kusikilizwa na kujitetea uamuzi utatoka baada ya wiki 2. Lakini katiba yetu vile vile inaruhusu mazingira ya dharura ambayo kama tunadhani kwa maslahi mapana ya chama jambo linahitaji kusikilizwa kwa haraka, linaweza likasikilizwa kwa haraka. Kwa hiyo siko hapo kusema kwamba tulivyopewa short notice kulikuwa kuna makosa, hapana. Short notice ilikuwa ni sahihi kutokana na tafsiri ya mtu aliyeandika barua ya swala la dharura. Lakini kwa upande wetu tulidhani kutokana na pressure kubwa iliyopo na kutokana na press ambayo ilikuwa imeshazungumzwa na katibu mkuu, ikaongea mambo mazito sana kwa sababu familia yako ambayo unajua inakujua ndani nje, afu ikiibuka na matuhuma kubwa sana zingine ambazo zinahusiana na manunuzi, tukadhani kwamba ni busara labda tuombe extension ili hasira zetu zipungue, sababu kila upande ulikuwa na haki ya kuwa na hasira vile ilivyokuwa. Kwa tuliandika barua wote kuomba wiki moja, tukitambua kwamba katiba ina provision inayosema kwamba si chini ya wiki 2, kwa inaweza kama wiki 3, inaweza kama mwezi, inaweza kama mwezi na nusu, ili ituwezeshe kila mmoja wetu tukiweza kwenda kwenye kikao, twende kwenye kikao zile hasira zetu ziwe zimepungua kidogo, ili tukifanya maamuzi tusifanye maamuzi yenye hasira kali, sababu the tension was so high. La pili, tarehe iliyopangwa kikao usika na muda ambao tuliambiwa tuhudhurie, kulikuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii iliyokuwa ikifanywa na viongozi wakubwa na wengine tena ni wajumbe wa kikao ambacho tunaenda kusikilizwa na kuhukumiwa nacho, wakiwaambia wanachama
waje watushulikie, watupige mawe, watupige mawe visa kwa sababu ya usaliti wetu. Sasa sisi kibinadamu tulidhani kiusalama kama binadamu isingekuwa jambo rahisi kuweza kuhudhuria kikao katika mazingira hayo. Ndio maana tuliomba extension. Singependa kutaja majina watu sababu kama nilivyosema dhamira yangu hapa nataka ili jambo tulimalize. Nirudi kwenye channel za chama. Sitaki kufungua ukurasa sababu sio afya kwa chama chetu. Kila siku tuko kwenye magazeti, huyu anazungumza hili, yule anazungumza hili ile, wakati watu tunaruhusu watu wengine wanatusemea, ukifikiria wametumwa waseme, wakati kumbe watu wanataka advantage. Wengine wana tweet, wanatengeneza vitu ambavyo vinaweza visiwe vina ukweli sana. Kwa tuliomba extension kwa sababu hiyo. Na kulikuwa kuna ushahidi. Tulipeleka ushahidi wakina nani wanafanya vitu hivyo. Na mliofuatilia vile vile mlishuhudia kwamba siku hiyo ni kweli kuna watu ambao walijitokeza